uhalifu ambayo ulitoa kusababisha maandamano. Ah. Hukumu hiyo ilikuwa inasomwa. Tutunzhen. Jiacheng faji. Hukumu hiyo ilikuwa kisomwa. Ailongbu. Hao watu 81 zai. Watakiwa wapate adhabu. Kwa mujibu wa sheria. Watakiwa wapate adhabu. 1日起 30日 nei. Jiaoqing linian. Hao askari walikwenda kusoma hii ilani. Katika hili kabila la Damiao. Yanchengbudai. Hii ndio hukumu ambaye itafuatia kwa wale wasaliti wote wa nchi. Wanauliza maswali. Ya maana mtaka kusema kwamba mheshimiwa ambaye alikamatwa hii hukumu ni tamfaye. Kwa sababu yule sio mhalifu. Mtu kuandamana. Sio kwamba ni mhalifu, ni mtu kudai haki yake. Kudai haki. Haki unaijua. Yule anayesabika katika kundi la wahalifu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba vile unatufundisha wewe kazi, si ndio? Nyie wote hapa mko chini ya serikali. Kwa hiyo lolote serikali ambayo itapanga katiba zake haipaswi mtu kuvunja. Kwa hiyo nyie wote hapa, mtu yote yule anafuata karatasi jinsi anavyofanya. Makosa mangapi utahukumiwa jinsi makosa yako jinsi yanavyokuwa. Mzee mkuu kasema sawa. Ila sisi tunapinga mheshimiwa kuhukumiwa hiyo hukumu ambaye mnaisema kwamba ni mhalifu. Pande wa pili naye. Askari polisi wanakuja mkuku mkuku. Sasa kumbuka mzee Mr. Misifa. Waga atakaye kubishiwa. Atakaye mtu abishane na sheria. Asiwa tarudia tena hiyo hukumu kwa mheshimiwa. Sizani kama itakuwa iko sahihi. Ndazi wanamsikilizia kasoge. Unataka kupinga kama nani? Unataka huko juu ya sheria? Eh? Unaona hii? Hii waga kwa ajili ya wahalifu. Na wapinga sheria kama nyinyi. Sasa usio kazungumza tenda kupasua kichwa sasa hivi, umesikia? Sasa sawa. Lakini sizani kama kuna haki. Kakoki mashine. Sasa mwanajeshi kabidi aingilie kati. Nataka kumuua kule. Unataka kufanya nini sasa? Niache nimalize mpuzi huyu. Ulituma kuja kuua, kuja kuwaelimisha watu. Hana hatia yote, huwezi kumpiga mtu risasi. Nimesema niache. Tafuta nyingine. Huyu anazungumza, anapolopoka puzi tu anamsikiliza. Kwa hiyo anakubaliana naye kwamba anapanga sheria, si ndio? Nisikilize bwana. Hii ni mikwara tu. Unafikiri nitamuua kweli? Usije kanifikiria vibaya. Hii ni mikwara tu. Haya haya tuondoke. Askari wanalala mbele. Haya. Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Eh, mheshimiwa. Taratibu. Hebu shusha kwanza basi lako chini. Tuko pamoja. Hai, mguu sawa. Askari yoka kakaa sawa. Mambo si ndio hivyo? Haina shida. Ikabidi warudi na kikundini kama kawaida. Mzee mkubwa nunu mzigo kulikweli. Gelele! Haya, na mzee mkubwa anachukua kikosi chake anaondoka. Askari utaka kufanya uvamizi katika hii nyumba kusachi sachi bila amri yoyote ile. Mzee mkubwa aliwazuia. Yeah. Haya, tunakuja upande wa pili kwa mzee mkubwa. Ana mawazo mno baada ya kuona kwamba huyu kijana ana uhusiano na rafiki yake wa miaka mingi sana, miaka 25 ishije kupita. Basi aliagiza aletwe kwake. Ni songa bali ta dao luan zenba. Songa. Hai, mfungulieni kamba. Lakini binti hajapendezewa kabisa na hili. Maana kumbuka mzee mkubwa amesha kibao za binti ashaacha kuzirotisha. Sasa binti alikuwa anataka ampe adhabu jinsi anavyozijua yeye. Katakata visu na nini bado hajarizika kabisa. Haya kaka hapo. Ana, rani shou weiqu la.
你怎么知道我家呢？那我来管这里忙，帮我能帮你三妹。好，啥？你原来是我爹的。带过三妹？当然知道了。那给你先生的干嘛？困难还来领土毛利服？哎，我们土需要毛利服，可都干了干。队长，俺俩什么时候干？是不是干毛利服？我还有一。妈的，我苦应呀！判。干嘛？我突然间我应呀，给听我里路搞，我里路看死鬼。Ukuta siyo mapango. Chini lao chango. Kwa yota yasubika kama ni mwalifu. Anye. Akukaa jele na pendezo watu. Rifu wa ihun. Sabu livunjo taratibu. Chame yiga nyuar. Lazima. Chini yao maayue na tien. Ukabiliana na sheria za uku kwetu. Oh. Kwa yu kwa hilo rombo tusamee. Zhuangxi linmen. Rewei shi shang tien si de zhenbao. Waka. Hila kingine. Jiu jiao chini yao. Kwa sasa raza nkasema kamba labda mko huru. Shambao. Mze mkubo li kunje ngumi. Uzo. Huyu binti. Kamchana chana visu wafu babake anongea upuzi. Se. Alicheka. Mzee anashangaa anacheka nini? Ni kama kanyanyuka na hasira zote. Upuzi unaofanya? Huyo na mwanao. Unikalisha mimi masaa 12 jela. Wewe ulikuwa unataka tufanyeje? Binti na kanyanyuka. Sema baba. Wakaje. Nilikwambia unimkorofi kwa nataka apate adhabu. Wewe ukanikatalia. Ana. Ni uhuela. Ni 5 岁 生日 na tien. Anasema licho kikumbuka kwako. Miaka 20 ilishacha kupita. Nilikuwa na rafiki yangu akawa kinijali mno. Tulishirikiana kwa mambo mbalimbali. Na vile vile nilipoenda kumsalimia. Mke wangu nilimpotezea katika ufalme wake. Sasa nipo kuangalia wewe. Na kufananisha na rafiki yangu alishacha kupita miaka 25 ilishacha kupita. Kwa hiyo na kuachia kwa heshima ya rafiki yangu. Ila watu kama nyinyi ambao wanavunja sheria. Kuwaga huko mazao. Kunyongwa tu. Mzee alijirusha machozi. Shivong. Akama mwelewa. Kama ina maana kusema kwamba ulikuwa rafiki yake na babangu. Hambe sasa nizungumze nini? Shivong kabidi ya mpole. Mimi nilikuwa ni besti yake na babake kabisa. Basi Shivong alimwambia basi nataka kuondoka. Ada. Alikuwa amini kwamba kweli huyu rafiki yake alikuwa rafiki yake na babake akamwacha vidani viwili ambavyo vipata kuchongwa na baba yake. Na hichi kimoja alikuwa nacho. Hichi kimoja cha Shifong, hichi kimoja kwa cha kwake. Anasema nyie hapa wote wawili ni ndugu. Hivi vitu ambavyo vipata kuchongwa miaka 25 ishapita na baba yako, alinipa mimi kimoja kwa ajili ya kujenga ndugu mimi na yeye. Shifong alishangaa. Dadaja. Sema sawa. Shuo wu hui ni la. Wo Shifong bei ren qipian. Kwa hili basi na kubaliana nalo. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja. Rugo ni meyo. Mambo mengine tuachane naye. Ta weishimu ya shasu wa die. Jema shuo. Si Lu Youzhong. Mzee mkubwa alizidi kuomba msamaha kwa Shifong. Na Shunya. Kumweka jela masaa 12. Kamu. Halai. Kama da shu. Rang lao guanjia. Bawa daijin senlin. Jawa wu. Masi Shifong. Aliongea yale ambayo kwa moyoni. Anataka kuondoka. Lakini vile vile bado anatafuta lile chata la Ulf. Tafadhali. Muhusika ambaye analo katika mkono ambaye alipata kumuua baba yake. Bado analiulizia. Bogo. Ni sio cha Luyu. Mzee asema watashia. Siku ya mwisho wakati naachana na rafiki yangu. Baada yeye kuua baada ya kuvamiwa. Sasa hao watu sikuwajua wote walikuwa wamevaa maski katika nyuso zao. Ndio. Damien, wewe na dadi tunajiandaa kufanya kiyi. Ranteming anaongoza jeshi. Sahai ni die. Mzee nasema kwa kweli sikupata kumfahamu mtu hata mmoja. Sasa bora wewe. Uliona hiyo chat ya Ulfu. Lakini mimi tulikuwa tukikimbia mimi na mke wangu. Tulikuwa kwenye usafiri wa farasi. Shifong alifumba macho. Labda alijua huyu mzee. Kuna kitu atamwambia labda kuhusiana na maisha ya babake. Au alikuwa na uadui na nani? Sasa ndio chotota. Anaambia sasa mimi nakwenda. Subiri kwanza. Sasa zamu shi yi jia ren la. Ukishaondoka katika ile eneo. Dika. Kumbuka wewe. Ni kama vile familia yangu moja hapo maana wewe. Mimi na baba yako tulikuwa ni ndugu. Ye put. Ilikuwa ni mtu ambaye tumeshibana sana kwa hiyo wewe unapoondoka katika ile eneo. Ni ye bie jao. Usije kuondoka kwa hasira kwa yale ambayo tulikufanyia. Au kwa sababu ulikaa jela. Binti kwanza anamwangalia Shifong. Eh? Wewe? Mbaya. Unamwangaliaje babangu hivyo? Chao shema. Si unasikia alivyokuambia? Chenya. Tamu na jeya kwa jafu sio hapo. Mzee kabidi amkali kwa binti. Binti ana adabu hata kidogo. Chiruru. Shifong ana hasira mno. Wapo na chini. Bado ana hasira na watu ambao alipata kumulia baba yake. Atawapata wapi?
Kitu anacho kigundua, yani kitu alicho kukiona katika mwili wa muuaji baba yake. Anacho meyoshangua. Ni chata la olfu katika mkono wa yule muuaji. Sasa atampata wapi? Wosenda ijin yoshiwana kunyao. Ni siwan shen ya? Ni renshi. Huangxia. Shifang bado na safari ndefu mno ya kusaka uwaji wa baba yake. Katika episode ya 19 itakuwaje mimi sijui. Nikusii twende sambamba, lakini kumbuka nyuma kipazo ni ile sauti ya sidi mnye mwenga. Ikiwa chini ya uzamini mnono kabisa mzee mkubwa Kintakute studio ndani ya Kariakoo mtaa wa Agrena Likoma. Kumbuka zile picha kali zilizopigwa na madiji wakali. Basi unazipata hapo keke tu. Ndani ya studio Kintakute studio kama kawa kama dazi. Sambamba kabisa na wazee wa nene WPS na Sub Production kwa mfulizo mzima wa season pamoja na single movie. Basi unasogea ofisini. Jipate zile picha kali zilizopigwa na madiji wakali pande zote za Tanzania. Yes. Ikiwa tazidi kusonga mbele katika episode ya 19 hii hapa, tunakwenda kusonga mbele zaidi. Hebu tuende sambamba.